Kwa bedroom. Babe. Asha namsumbua. Babe, niko na surprise yako. Surprise? Yeah. Babe, niko na surprise yako. Zumai. Babe, zumai. Ebu nione. Babe, zumai. Usilete madhuburia hapa. Sasa babe, sasa mina kwa mbele kwa sumai jaka. Niko na surprise. Rafu na kacha. Mm-hmm. Niko na surprise. Aha, leta nione. Utako? Mm-hmm. Mbona sumi madhuburia? Pepu mwonde. Ani unalitu tuudu ya wangu yoto naletea ngongo. Yes. Mchusu mix. Pepu ngoja. Pepu ngoja. Kesi ni nini? Pepu kesi ni funga macho. Pepu. Yes, tumi macho. Pepu funga macho. Si funga macho. Achibu chibu. Akudu buju. Eh, funga macho. Funga macho yivani. Pepu ngwa. Koko mista kunga. Na kuku utakula nini? Senda kula tu fry. Hii ndo sita ya matemu mwadua. Mnapenanga unga kisi haki. Hii imetoa kwa mashini. Mbona na chef? Kati tunapenda unga nini? Ya kisi haki. Wasina wa gani? Wa ukakame. Wakakamega. Sama basi mimi siwa kakamega basi kwa nda leo. Hai pa shika, shika hii. Hei, mbujo santi. Mbupea tola. Hei, na kuambia mchusi mix ya woman city. Pepe guess what? Pepe guess what? Guess what? Guess what? Guess what? Ya mwisho. Ya mwisho. Abucho, abucho. Abucho, ibu nione abucho yako. Kisi. Wala chui? Hindi abucho mwisho na nilatia hii. Abucho, abucho. Kwa ni minu tuto mdogo? Mina santi tu. Kwa napenda woman's day. Kama kuna kuonja mtu mwana kuambio ndete woman's day ndo na mpeleke mtu tu nzuwe. Si, ya me. Nini? Ya me nini? Nimekuletea wewe. Umeletea mimi? Hey. Na ule wengine wamempatia nini? Kona, pata sana. Mm. Hey. Abuji buji? Aya sawa hii. Abuji buji, hii nakula. Sapa? Sini yako, sini surprise yako, sukule. Nda kuletea ingine kesho.